Mojawapo kati ya matukio ambayo yanakumbukwa sana kwenye ishu ya ubaguzi wa rangi ni tukio ambalo lilitokea tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2015 pale nchini Uturuki, ambapo tunakumbuka, ama kama huna kumbukumbu basi acha nikujuze kwamba kuna nyota wa Kamerun ambaye alikuwa anaitwa Leonard Kweuke. Huyu mwamba aliwahi kufanyia ubaguzi na kocha wake anaitwa Hikmet, ubaguzi wa wazi wazi ambao hata baadaye ulienda kufanya akafungiwa kabisa kucheza soka. Alifungiwa michezo 12 ikiwa ni adhabu kubwa zaidi ambayo ishawahi kumkuta mchezaji hapo nchini Uturuki. Tukio hili lipo hivi ni kwamba katika siku hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2015 kulikuwa kuna mchezo ambao unaendelea. Bahati mbaya timu ambayo anachezea mwamba Leonard Kweuke ilikuwa nyuma kwa bao 1-0. Kwa hiyo wakapata penalty. Kweuke akachukua mpira akaweka kwenye penalty box akitaka kupiga, kocha akiwa nje akawa na shout sana bwana Hikmet. Akasema kwamba mchezaji yule hawezi kupiga penalty na hataki kabisa, lakini alienda mbali akasema ana specialist wa kupiga mipira hiyo lakini si mchezaji mweusi. Umeona? Hapa inaonyesha kwamba tayari ni waziwazi kwamba alikuwa na bagua Leonard Kweuke, lakini Kweuke alilazimisha akaweka mpira pale kwenye penalty spot pale na akapiga akafunga. Baada ya kufunga uwanja mzima ulishangilia na yeye mwenyewe alishangilia kwa nguvu, lakini kama kwa kuna ishara ya machozi na mlenga kwa mbali. Kwenye dakika za mwisho akafunga tena goli la pili ambalo lilikuwa ni goli la ushindi, ambapo timu yake iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Ile incident ilimfanya aende karibia na kocha huku machozi ikiwa yanamtoka, alafu mwamba anaangalia chini. Kocha hakuwa na cha kusema bali alishangilia kama watu wengine wanavyoshangilia, lakini baada ya mchezo ripoti iliandikwa na Kweuke alifungiwa kucheza michezo 12 lakini alipigwa faini. Licha ya mashabiki kuraise hisia zao sana na kuzungumza kwamba alichokifanya Kweuke hakikuwa sahihi, lakini kwa sababu alisaidia timu basi asamehewe, hakuna ambacho kilitokea. Hakusamehewa, alitumikia adhabu yake kama kawaida, lakini hili ni tukio ambalo liliwahi kutokea ambalo ni la kibaguzi pale nchini Uturuki.